Na mkwingineko, kwa wahudumu wa afya katika kaunti ya Samburu wametoa ilani ya mgomo kwa serikali ya kaunti hiyo kuhusiana na kile wanachosema ni kuchelewa kwa mishahara na pia kukosa kupandishwa vyeo. Wahudumu hao wamesema kwamba iwapo serikali ya kaunti haitaangazia masuala yao, watagoma kuanzia tarehe 23 mwezi huu. Aidha, wanalalamikia kwamba kuanzia mwaka wa 2014 mazungumzo kati yao na serikali ya kaunti hiyo kuhusu maslahi yao hayajazaa matunda. If our needs will never be met by 23rd, we are going on strike. And the issues that we were articulating yesterday, and the most painful thing is that some of us, we are almost going to retirement and we've never been given promotion. Yes. Promotion are not supposed to be negotiated. These things are supposed to be automatic. It's our right. It's enshrined in the constitution.